For those who are here for the first time, I am a member of this church. And we started on a journey on Monday. We are praying and fasting. Started on Monday. Today is our third day. And number three means resurrection. So whatever is dead in your life, today, the day of resurrection, banasifiwe, so that we can go on. And now tonight, we want to look what is prayer. Our title is What is Prayer and Fasting? That is what we want to look at tonight. Prayer and fasting, it is self-denial of the exaggerated physical appetite for a period of time that allows us to wait in faith and to trust God's mercies. The exaggerated appetite. You know, we take 3 meals a day. To be precise, we take breakfast, we take lunch, and supper. And maybe they can be more than three, because in between, umekamata kitu. That one is not, yasabika. So between breakfast and lunch, kuna kitu umekamata, sindio? Ukutana hapo kwa barabara na mutura, that is not in the sabika. So we take about 6 meals in a day. And the writer says that it is the exaggerated appetite. Exaggerated. You can imagine, exaggerated. The other one is that it's a sign of our desire and hunger to seek God. When you pray and fast, it is a desire and hunger to seek God. You'll bear me witness, when you are full, when your stomach is full. Oh, sorry. Thank you, my brother. Thank you, Sam. You'll bear with me witness. When you are full, kama umejaza, you cannot even pray. Hawezi omba. You want to pray. Unataka kuomba. You feel like you can vomit. Unahisi kutapika. So what do you do? Unafanya nini? Try to sleep. Naamua kulala. You say you pray tomorrow. Nasema utaomba kesho. Fasting kufunga is abstaining from food ni kukaa mbali na chakula for the purpose of focusing on God. Ili umwangazie Mungu. As we rely on Him for wisdom and direction. Unapomtegemea kwa hekima na mwelekezo. It is also taking time away from meal ni kuchukua muda mbali na chakula or any activity ama ile mambo fulani to devote our entire being to focus on God. Ili uchukue muda wako mwingi umwangazie Mungu. And somebody said this. Mtu alisema hivi. That man became poor. Ya kwamba mtu alifanyika maskini because of eating. Kwa sababu ya kukula. Flashback in the Garden of Eden. Kumbuka pale katika shamba la Eden. If there was no eating, kama kungekuwa na chakula, we could not have sin in this world. Hatungekuwa na dhambi duniani. So man became poor. Ya kwamba mtu alifanyika maskini because of eating. Kwa sababu ya kula. Fasting kufunga is a deliberate abstinence from physical gratification. Ni ile kujinyima ile hali ya kujiinua binafsi. Usually going without food for a period of time. Kwenda bila chakula kwa muda fulani. To achieve a greater spiritual goal. Ili upate ile ukuta wa kiroho. We have a goal to achieve. Tuko na lengo la kupata. Whenever you go before the Lord with prayer and fasting. Unapoenda mbele za Bwana kuomba na kufunga. You never be the same again. Hautakuwa sawia. And there's a great difference. Na kuna tofauti kubwa. Because your inner man. Kwa sababu mtu wa ndani. Is being nourished. Yeye anakuwa na ufanisi. And the outer man. Na ule wa nje wa kimwili. Is being subjected. Yeye anakuwa na kufiwa. So there is no way. Hakuna njia. You fast. Unafunga. And remain the same. Na ubakie sawia. Pray and fasting kuomba na kufunga means to access ni inakufanyia upenyezo the unused power and can be victorious na ile uwezo ambao haujatumika na utakuwa mshindi. There is some power kuna uwezo fulani that you can only access ambao unaweza ipenyeza tu through prayer and fasting pitia kuomba na kufunga. Prayer and fasting kuomba na kufunga it means less of you inamaanisha unanyenyekeza and more of God na Mungu nampea kipaumbele. No wonder Paul said na niposa Mungu akasema that I put my body under subjection ya kwamba naiweka mwili wangu katika kunyenyekevu. And my prayer tonight for you and for me na ombi langu usiku wa leo is that we put our body into subjection ya kwamba tutaweka mwili wetu kutii. Fasting has always been a normal part
kufunga imekuwa kitu ya kawaida of a relationship with God. Na uhusiano na Mungu. If you want to draw closer to God, unataka kusongea karibu na Mungu, try prayer and fasting. Jaribu kuomba na kufunga. In the book of Psalms 42, katika kitabu cha Zaburi 42, Psalms 42, Zaburi 42, Psalms 42, Zaburi 42, David said, Daudi akasema, as a deer pants for the water brooks, so pants my soul for you, O God. Jinsi ayala atamanavyo maji ya mto, ndivyo pia moyo wangu unakutamani, e Bwana. Verse 2, my soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? Moyo wangu una shauku na Mungu. E Mungu unishie. Ni lini nitakuja kuwa mbele zako? My tears have been my food day and night, while they continually say to me, where is your God? Machozi yangu yamekuwa chakula cha kila siku na mchana. Na jisemea moyoni, Mungu wangu yuko wapi? When I remember these things, I pour out my soul within me. For I used to go with a multitude, I went with them to the house of God, with a voice of joy and praise, with a multitude that keep a pilgrim feast. Ninapokumbuka mambo haya, na mwaga moyo wangu ndani yangu, na nilikuwa nikikumbuka umati, na ndani ya moyo wangu na katika nyumba ya Bwana, sauti ya furaha na shukrani, na umati ukanipea, amen. Where are you cast down, O my soul? And where are you within me? Hope in God, for I shall yet praise him for the hope of his countenance. Amen. Verse 6, O my God, my soul is cast down within me. Therefore, I will remember you from the land of the Jordan and from the heights of Hermon, from the hill Mizar. Finally, number 7. Deep calls unto deep at the noise of your waterfalls. All your waves and billows have gone over me. In Psalms 42, verse 1 to 7. Zaburi 42 kuanzia mwanzo. This was a prayer that David made. Ili ni ombi ambalo Daudi alifanya. When he was praying, fasting. Alipokuwa kiomba kifunga. He says that brings one into a deeper and more intimate and powerful relationship with the Lord. Kwamba inaleta mtu katika uhusiano wa karibu sana na Mungu. When you eliminate food from your diet. Unapotoa chakula katika maisha yako. For a number of days as we are doing. Kwa siku kadhaa jinsi tunavyo. Your spirit becomes encluttered by the things of this world and amazingly sensitive to the things of God. When your stomach is full, your spirit is empty. Roho yako inakuwa tupu. Because you cannot serve two masters. Kwa sababu hauwezi tumikia bwana wawili. As David stated in verse 7. Na Daudi aliposema mstari wa 7. Deep calls unto deep. Ya kwamba vya ndani vinaitisha vya ndani. You want to go deeper? Unataka kuingia ndani kabisa? You must know how to pray and fast. Lazima ujue kuomba na kufunga. David was fasting. Daudi alikuwa akifunga. His anger thirst for God. Na alikuwa na ile shauku ya Mungu. Was greater than his natural desire for food. Ya kwamba shauku yake ya Mungu ilikuwa ni ya ukubwa sana kuliko ile shauku yake ya chakula. Prayer and fasting. Kuomba na kufunga. Is a secret source of power. Ni ile nguvu ya uweza fulani wa kisiri. That is overlooked by many. Ambayo inadharauliwa na wengine. In the book of Ecclesiastes 4 verse 12. Katika Mhubiri 4 12. 12. 12. Though one may be overpowered by another, two can withstand him, and a threefold cord is not quickly broken. Mumepata hiyo. Amen. Let's go to Matthew 6. Matthayo 6. In the book of Matthew 6, Jesus provided the pattern by which Ya kwamba Yesu alipeana mtindo fulani. By which each of us is to live as a child of God. Kwamba kila mmoja wetu aweze kuishi kama mwana wa Mungu. That pattern addressed three specific duties of a Christian. Kuna mitindo mitatu ambayo Yesu aliweka kama kwetu wa Kristo. In Matthew 6 verse 2, Mathayo 6 na mstari wa 2. The Bible says, therefore when you do a charitable deed, do not sound a trumpet before you as the hypocrites do in the synagogues and in the streets. He said, Ya kwamba unapojitolea ama unapofanya jambo la kujitolea. These three things, haya mambo matatu, it is giving, ni kutoa,
praying kuomba, and fasting. Na kufunga. And verse 2 says, mstari wa pili unasema, when you give, unapopeana. Verse 5 says, mstari Matthew 6:5, when you pray, unapoomba. And verse 16 says, na 16 inasema, when you fast, unapofunga. These are the three codes that cannot be broken. Even mambo matatu ambayo hayawezi vunjika. He made it clear that fasting, alifanya dhahiri ya kwamba kufunga, like giving, na kupeana, and praying, na kuomba, was a normal part of Christian life. Ni maisha ya kawaida ya Mkristo. As much attention should be given to fasting, ya kwamba tuupatie umakinivu kwingi sana kwa kufunga, as is given to praying, hata inapopeana kwa kuomba, sorry, to giving and praying, kwa kuomba, kwa kupeana na kuomba. Now, could we be missing our greatest breakthroughs in life? Tunaweza kuwa tunakosa upenyezo fulani katika maisha yetu, because we fail to pray and fast. Kwa sababu tumekosa kuomba na kufunga. Remember the threefold. Remember the thirtyfold. Kumbuka yale matatu. Remember the 30-fold. Kumbuka yale 30. 60-fold. Ile 60. And 100-fold. Na ile 100. Return. The 30-fold, 60-fold, na 60, and 100-fold. Na 100. Return Jesus spoke of. Yesu alinena kuhusu. Ni yale ambayo Yesu alinena kuhusu. In Mark 4 verse 8. Mariko 4, 8. Mark 4 verse 8. Mariko 4, mstari wa 8. But other seed fell on good ground and yielded a crop that sprang up, increased and produced, some 30-fold, some 60, and some 100. Let us break this one down. Some of the seeds fell onto good, mbegu zingine zilianguka kwenye udongo mzuri, rich soil, udongo mzuri, rich soil, udongo wenye rutuba, producing a good harvest, ikatoa mazao mazuri. Some yielded 30, nyingine ikatoa 30, other 60, nyingine 60, even 100, na nyingine 100, as much as was planted, na jinsi ilivyopandwa. Now when you pray, unapoomba, you can release that 30-fold, unatoa ile asilimia 30. When you pray and give, unapoomba na kupeana, you produce the 60-fold. Unatoa ile 60. But when you pray, unapoomba, give, kupeana, and fast, na kufunga, you give, you your return is 100-fold. Unatoa ile asilimia 100. Are we together? Amen. If Jesus could have accomplished all he came to do on earth without praying and fasting, kama Yesu angekamilisha yale ambayo alikuja kufanya duniani, then we should not pray. Basi hatufai kuomba. We should not fast. Hatufai kufunga. The Son of God fasted because he knew, mwana wa Mungu alifunga kwa sababu alijua, there were supernatural things, ya kwamba kuna mambo ya kiungu, that could not be released that way, ya kwamba hangeachiliwa tu hivyo hivyo. He knew the secret of prayer and fasting. Alijua siri ya kufunga na kuomba. And this is what you are called to do. Na hii ndipo sasa tumeitwa kufanya. There are breakthroughs. Kuna upenyezo. There are blessings. Kuna baraka. There's some anointing. Kuna upako. You can only receive. Unaweza pokea tu. Through prayer and fasting. Kupitia kufunga na kuomba. Prayer and fasting. Kufunga na kuomba. Also brings health. Inaleta afya. And healing to our body. Na uponyaji katika miili yetu. As well as financial prosperity. Hata ufanisi wa kifedha. And the blessings of God. Na baraka za Mungu. You can never see God. Hawezi muona Mungu. And remain the same. Na ubakie sawia. I shared this sometime. I think it was in last year, January this year, when we were doing our 40 days. Nilishiriki hii tulipokuwa tukiomba maombi ya siku 40. That a young man got married. Ya kwamba kijana mmoja akaoleka. After some time the wife went blind. Na baada ya muda mkewe akakuwa kipofu. And this man decided, I'm going to engage God in the sight of my wife. Na huyu mume akaamua atakuwa kwamba atamuirusha Mungu katika kuona kwa mkewe. So he said, akasema hivi, I am going to fast breakfast for 3 months. Akwamba nitafunga kifungua kinywa kwa miezi mitatu. And he said the first day. Na akaanza siku ya kwanza. The second day. Ya pili. A month was over. Mwezi ukaisha. There was no even a sign. Hakukuata na a sign. Ishara yoyote. He continued the second month. Akaendelea mwezi wa pili. And the third month. Mwezi wa tatu. The third month was that 31 days. Yeah, mwezi wa tatu ulikuwa ni siku 31. On the 31st day. Siku ya 31. The following day now, it is January, February, March. January, February, March. No, April 1st. Mwezi wa 4 tarehe 1. When he woke up. Alipoamka. The wife saw. Mke wake akaweza kuona. You can imagine. Trusting God in those small things. Just breakfast. Mambo tu madogo lakini aliacha tu kula breakfast. Only breakfast.
You may see that request is a small thing. But the purpose and the motive is what touches our God. It's not the length of the days that you are going to fast. But the purpose and the motive na ile malengo of your fasting, ya kuomba na kufunga. Whether you desire to be closer to God, ukiamua kuwa karibu na Mungu, or in need of great breakthroughs in your life, na upate upenyezo katika maisha yako, remember, kumbuka, that nothing should be impossible. Ya kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani. You can engage God in your life. Unaweza muhusisha Mungu katika maisha yako. Prayer and fasting, kuomba na kufunga, is truly a great source of power. Ni ile uweze chanzo cha nguvu kuu. And maybe you are here. You have never fasted. I remember Pastor Mwashi said on Sunday. Pastor Mwashi alisema Sunday. You can start with breakfast. Just miss breakfast. Ukose ile breakfast. And have a motive. Na ukue na malengo. That when God sees you. Ya kwamba Mungu akapo kuona. You're not going to take the breakfast at 10 o'clock. Ya kwamba hautachukua because you miss it in the morning. Kwa sababu uliacha asubuhi. Purpose to fast breakfast for 21 days. Kuwa na makusudi ya kuacha kiamsha kinywa. Those are only 3 weeks. Ni wiki tatu tu. And somebody said. Na mtu akasema. Whatever is done for 3 weeks. Becomes a lifestyle. When you start with these 21 days, when they become your lifestyle, believe you me, even 40 days will not be a mountain to you. But when you fear, that's where the enemy is. You never fast. You'll be procrastinating. I will fast tomorrow. I'll start next week. The other things that when you prepare to fast, people that have never taken you for coffee, they are on your toes. I remember one time I was fasting. You know, we are all work in progress. And we were breaking the fast, I think, tomorrow or today. I took a friend of mine somewhere. Akachukua rafiki yake mahali. And we were offered nyama choma. Na wakaleta nyama choma. So me, what I did, I told them to wanifungie. Singeziwacha nikamwambia please munifungie niende nayo. Niende niweke kwa fridge. Can you imagine? Niweke kwa fridge mpaka tufungue. You know that is me. I don't know what about this. That is me. Amen. Because when you declare fasting, unapotangaza kufunga, the enemy knows adui anatambua what you love best. Anajua somebody told me, I cannot fast because when I declare to fast, chapati ziko hapa. Mimi nikiamua kufunga chapati zinatokea. All of us, you have your weakness and your strength. Sisi wetu kuna udhaifu wetu. But you must master your appetite and your craving. Lazima ujue appetite yako. Amen. As we wind up, in the book of Exodus chapter number 17. Kitabu cha Kutoka mlango wa 17 verse 11 and 12. Mstari wa 11 na 12. We want to look at physical obedience. Tunataka kuona ile kutii kwa kiasili bring spiritual release. Inaleta upenyezo wa kiroho. Physical obedience. Kutii kwa kiasili. Physical, it is this body. Ya kiasili ni hii mwili, ya kimwili. Physical obedience. Kutii kwa kimwili. It brings spiritual release. Inaleta upenyezo wa kiroho. And so it was when Moses held up his hand that Israel prevailed, and when he let down his hand, Amalek prevailed. Verse 12. But Moses' hands became heavy, so they took a stone and put it under him, and he sat on it. And Aaron and Hur supported his hands, one on one side and the other on the other side, and his hands were steady until the going down of the sun. Yes, Moses' hands were heavy. Mikono ya Musa ilikuwa mizito. Until Luke 4. For help. Paka katafuta usaidizi. If this victory came out of a one day obedience, kama hii ushindi ilikuja kwa siku moja tu ya kutii, what will happen for after 21 days? Nini itafanyika baada ya siku 21? There is a connection between what we do here on earth. Kuna uhusiano kila ambacho tunafanya hapa duniani. With our spiritual world. Na ile mambo yetu ya kiroho. But it is not in vain. Sio tu ya kawaida. When you put your body under subjection on this earth. Unapofanya mwili wako utii hapa duniani. Something is released on the heavenly realm. Kuna kitu kinaachiliwa katika ulimwengu wa kiroho. Concerning your spiritual life. Kwa sababu ile maisha ya kiroho. Aaron and Hur symbolizes prayer and fasting. Aaron na Hur wanaonyesha maombi na kufunga. Victory came because Moses as a person was tired. Ya kwamba ushindi ulikuja kwa sababu Musa kama binadamu alikuwa amechoka. Your inner man needs to be held up. Mtu wako ndani anafaa asaidiwe. That's why it is necessary to retreat from food. Ni lazima sasa ukae mbali na chakula. Another exercise for spiritual nourishment. Mwingine ili roho yako naye kazidi kunawiri. Moses' hands
both were lifted up one on one. Mikono ya Musa yote ikainuliwa upande na upande. Therefore in this season, na katika majira haya, we need to pray and fast. Nataka kufunga na kuomba. Not one hand was lifted. Si mkono mmoja uliinuliwa. Therefore you cannot fast and don't pray. Ya kwamba hautaomba na kufunga. That is hunger strike. Hiyo ni mambo tu ya kuwe. You cannot pray and not fast. Hautaomba na ukose kufunga. That is normal life. Hii ni maisha ya kawaida. You've been called to pray and fast. Tumeitwa kufunga na kuomba. So that we can lift both hands up. Tuweze kuinua mikono yote. Your left hand needs to be lifted. Mkono wako wa kushoto uinuliwe. Your left hand need to be lifted. Mkono wako wa kulia pia uinuliwe. Anyway, together they are lifted. Na kama yote imeinuliwa, the outcome cannot even be told. Matokeo yake itakuwa hayasemiki. People will be watching you. Watu watakuwa nakuangalia. And giving a testimony. Wanatoa ushuhuda. Because you knew the secret. Kwa sababu ulitambua siri. And the secret, na siri, it is in prayer and fasting. Katika kufunga na kuomba. You may cheat us. Let me use that word. Unaweza tudanganya, acha nitumie hilo. That we are together. Ya kwamba tuko pamoja. Remember one thing. Lakini kumbuka kitu kimoja. There is one who sees in secret. Kuna yule ambaye anaona siri. When the blessings will come down. Na uwepo wake unaposhuka chini. You are going to miss out. Utakosea kitu. Therefore my prayer. Ombi langu leo. As we do this 21 days. Tunapofanya siku 21. Let's walk together. Tutembee pamoja. I am your Hur. You are my Aaron. Mimi ni Hur yako, wewe ni Aaron wangu. And unless we walk together. Tunapotembea tutembee pamoja. Hatuendi mahali. When we are united. Tuapo tuko na ushikamano. We can go very far. Tunaweza enda mbali. We declare fast in this church every beginning of the year. Tunatangaza kufunga kila mwanzo wa mwaka. We do 40 days. Tunafanya siku 40. Some fall along the way. Wengine wanaishia. They do 7. Wengine wanafanya 7. And they sit together. Alafu others 14. Wengine 14. Others 21. Because you are not the same. Kwa sababu hatuko sawa. Others are new believers. Wengine ni waumini wa mwae. But my question is, na swali langu ni kwa how long? Kwa muda gani? Will you be a new believer? Utakuwa muumini wa kawaida. For how long? Kwa muda gani? Are you going to inaitwa nini? Inaitwa nini kuguza maji? Inaitwa nini? For how long are you going to unajua mtu akitaka kwenda kuoga na maji ni baridi na maji kwa karai, what do you do? You test the waters. Unangacha kugusa maji na kuhisi kama ni baridi ama ni unasema, somebody told me that if there is any time you sacrifice in fasting, it's the month of July. Ni kama kuna mahali pa kufunga na kuomba ni ile mwezi wa if there is best month to be blessed because of prayer and fasting, it is the month of July. Kama ni muda mzuri wa kubarikiwa ni huu mwezi wa July. Yesterday we had gone to Nyeri with some people in the siku moja nienda pale Nyeri. Yesterday. Jana. Yesterday we went for a funeral in Nyeri. Walienda matanga kule Nyeri. When you are coming back. Walipotoka kule. We decided to have a cup of coffee. Waliamua kuwa na kikombe cha where coffee. I sat. Cha kahawa. Pale alipoketi. I felt so cold until I asked the waiter, "Kwani mmefungua fan?" Alihisi baridi sana paka akaulizia yule mtumishi, "Kwani mmeweka kifan?" And the waiter told me, "Hapana, ni ceiling tu." Akamwambia hapana, ni nyumba tu iko na hiyo nyumba. Then I told Pastor Monica, "Mimi nasikia baridi uko ndani." But the moment I took the cup of tea halfway. Baada ya kuchukua kile kikombe cha kahawa nusu, nikasikia joto. Na nikajiuliza, kwa hivyo si fan nilikuwa nasikia njaa. Now this is the flesh. Huu ni mwili. And I tell you, when you procrastinate fasting, unapoahirisha kufunga, you be like me. Utakuwa kama yeye. Nitafunga. Si fasting ingekuwa inakuja August. Singekuwa inakuja June. Pale unless you sacrifice, kama utajitolea, you have no pay. Bwana asifiwe. Amen. And therefore this evening, na jioni ya leo, my time is over. Wakati wake umeisha. I want us to pray. Nataka tuombe. You know yourself. Unajijua mwenyewe. Let's pray for the grace. Wacha tuombe neema. We have only 18 days to go. Only 18 days to go. We don't have to. It's not now 21. It's only 18 days to go. Nimebakia 18 tu. 18 days, please. Siku 18. If you can be like me, start working backwards. Usikue kama yeye uanze kurejea nyuma. Tumefunga siku 4, hapana.
Now say we have only 18 days to go. Ni siku 18 tu zimesalia. When you are praying 40 days. Napoomba siku 40. I am telling my son. Wanaambia mwana mtoto wake. Please count for me. Ya kwamba when we are 20. Tukifika 20. We're not working backwards. 19 days to go, 18 days to go. Anaanza kusema. Lakini ukisema leo ni 37th day, you'll be discouraged. Utasikia eh hii inashusha moyo. Jipe moyo. Amen. Because you are going to make it. Kwa sababu utafanikisha. Now today, we have only 18 days to go. Ni siku 18 tu zimesalia. Peke yake. And you have not started. Na haujaanza? Please start today. Anza leo. Kama ulikuwa umewacha ka ugali kakula sapa, enda usitupe enda ukule. Because utatupa na utasikia uchungu. Please usitupe hiyo ugali enda ukule, alafu kesho uanze. But when we be 21 days usifungue. Tukifika siku ya 21 usifungue. You go 3 extra days. Uende ukamilishe zile zako. So the blessings of 21 days. Ile siku za 20 siku 21. They are going to locate you. Pia zikutafute wewe. We stand. Tutasimama. We go before the Lord. Twende mbele za Bwana. Now before we pray the ones for the fasting. Hii ilikuwa masomo. Hii ni ku prepare the ground. So now we can pray for the fasting. Please stand on your feet. Ombea ile kufunga. Encourage me by standing on your feet.